ushirikiano mkubwa ambao tutafanya kuanzia kipindi hiki cha uongozi hadi pale tutakapomaliza dhamana hii ya uongozi. Niseme hivi kwamba kwa mkoa wa Lindi tunahitaji ushirikiano wa wabunge ili kusukuma maendeleo ya mkoa wa Lindi. Na ningependa kuchukua nafasi hii kutangaza mambo mawili. Moja, tume imemtambua wana baruani wa hapa. Na mtaona ushirikiano wetu sisi wana CCM tunaofanya na mbunge wa Lindi mjini. Hatuwezi kutenda. Na hii yote katika kuimarisha mchakato wa kuiendeleza Lindi.